Kama tulipoona katika mfano uliopita kwamba array ndiyo itasaidia matumizi ya for each. Then katika mfano huu nimetengeneza mfano mdogo ambao unatumia for each na array. Haya, kama tunavyoona hapa, nimedeclare variable yangu moja ambayo ina represent array ambayo ina contain certain datas ambayo ni moja, mbili na tatu. Then nikaloop hapa nikasema hivi for value of matunda ambayo ndio array yangu, as value of tunda ambayo nimecreate hapa the new variable tunda. This condition if and only if it succeed, then it print tunda la, then naweka value yangu of tunda ambayo niliassign hapa as a new variable. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona kitu kimoja kwamba for each variable inategemea value of array kama condition. Kwa hiyo nikisave hapa nikarefresh hapa, utaona imeprint hizo variables zangu katika order hii. Then kwa mfano nikachange hapa nikasema hii ni 22, then nikarefresh hapa, utaona imechange imekuwa ni 22. Kwa hiyo nikiongeza variable yangu hapa labda tuseme 45, then hapa utaona imeprint variable nyingine ni 45. Kwa hiyo for each loop pia ni aina ya loop. Asanteni kwa kunisikiliza. Twende.